Mkuu, mkuu wa Kenya, umefurahi kuona viongozi wetu? Si amekuja kurudisha mkono? Si mlitufanyia mambo mazuri, mkatuombea Mungu, mkatupatia kura? Rais kuja kusema asante. Rais, umesema vizuri, watoto wameonekana ni wengi. Tangu tupunguze pombe, mambo ya watoto imeanza kuingia laini. Tudie na bere. Tudie na bere. Tuangamize hii pombe, ilikuwa mbaya. Akina mama, mko sawa sasa? Wazee wamerudi kwa boma. Waendelee kukaa kwa boma ama warudi kwa pombe? Asanteni sana watu wa Embu, Mungu awabariki. Niambia pengine ningetoa zaidi, lakini kwa sababu hajaniambia hiyo milioni moja, ukikwama utume huyu Karemba niletee maneno, si ndio? Lakini mimi nataka tukubaliane, wakulima kama ni wa maziwa wapate haki yao, wakulima wa chai wapate haki yao, wakulima ya kahawa pia tuwashughulikie. Tuondoe mabroka huko katikati ndio pesa nyingi iende kwa wakulima. Sio kama tunaelewana? Tuko pamoja jameni? So kwa sababu ni, bado niko na shughuli mingi. Hapa tuko na governor wetu, si mpigieni makofi jameni. Huyu Karemba wenu, you want to say something Karemba ama huyu Karemba si yako chonjo? Simama hapo kwa gari yangu, fungua hapo kidogo, usimame hapo juu. Usalimia hawa watu wako. Chukua mic. Sana kwa niaba ya hawa watu. Hapa ndipo mimi nilizaliwa, na hii mradi ya maji hii ilianzishwa over 20 years ago, alafu ikakwama. Wewe ndio rais ambaye amekuja kukwamua shida yetu ya maji. Na sijui kama mmefurahia. Mmefurahia? Mheshimiwa Rais, ile damu ambayo unapanga kutujengea hapa tu haingeweza kusaidia hawa watu, kwa sababu kidogo wako juu ya hiyo damu. Sasa ile maji inakuja kuwasaidia kulima ni hii sasa umewaletea, ni kama umewapanga nitondoe mbele ndoe na mokolino moge aroga mbele ndoe. Asanteni sana, tuko pamoja, tukutane sasa Iriare tufanye hiyo kazi nyingine. Asante. Wananchi wa Gatumbe, hamjambo. Ngethi ya isi ya rerare.
Asanti sana. Bwana asifiwe. Mumefurahi? Tangu inchi iundwe, President amewahi kanyanga hapa Gatumbe? Siuni wa kwanza? Hata Kieni North mmesikia President amefika hapa? Ebu pigieni Mheshimiwa William Ruto. Your Excellency, I want to thank you kwa sababu ya kuchukua nafasi kuja hapa kushikilia hawa wananchi. Ni wananchi wanakupenda sana. Na ndo Gatumbe nilikuwa nasikia watu wakisema, oh, Mheshimiwa Rais labda umesikia, oh, sijui ground imebadilika. Kapmwea umuava? Mumetoka hapa? Ebu onyesheni Mheshimiwa William Ruto mkona yeye. Asanti sana. Mheshimiwa William Ruto, nataka kukushukuru sana sana kwa sababu unatujengea soko mbili kubwa huku Embu. Soko ya kwanza ni ile ya Embu Town ambaye nilikuja nikakuonyesha design, ukatupatia 800 million. Na soko imeanza ya ngorofa 4. Mpigieni makofi. Soko ya pili ambayo nilikuja ni